Ufalme wa Mungu unafanana na mpanzi ambaye alitoka kwenda kupanda mbegu. Wakati anazipanda zile mbegu, kuna nyingine zilianguka kwenye mwamba, na kwa sababu kwenye mwamba hakuna udongo, zile mbegu zilishindwa kuota. Na jua lilipokuja liliziunguza zikafa. Na kuna nyingine zilidondoka kwenye njia. Kwa hiyo ndege walipopita wakazila zile mbegu, kwa hiyo hazikuota. Na kuna nyingine zilianguka kwenye miba. Kwa hiyo miba ilizisonga sana, pamoja na kwamba ziliota lakini zilishindwa kuzaa. Na kuna nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Hizo ndizo zilizozaa matunda. Yesu ndiye aliyotoa mfano huo, na akaeleza pia maana ya mfano huo kwamba mpanzi ndiye mwana wa Mungu na mbegu ndio lile neno la Mungu ambalo linashuka kwa mwanadamu, linalomwezesha kuona uwezo wa Mungu katika maisha yake. Na ardhi ndiyo mioyo ya watu. Kwa hiyo wakati anafundisha neno hilo, alikuwa anamaanisha kwamba kuna watu wa aina 4 duniani. Kuna watu ambao mioyo yao inafananishwa na mwamba. Neno la Mungu akilisikia, analisikia ndio, na analifurahia, linamfanya asikie vizuri, lakini kwa sababu hana mizizi ndani mwake, ikitokea shida kidogo tu na hizi adha za duniani zinalifanya lile neno lisiwe na nguvu tena ndani mwake, linakufa, halizai matunda. Na kuna wengine ambao wanafananishwa na njia. Neno la Mungu analipokea na analifurahia, lakini shetani akija analinyakua lile neno, kwa hiyo halizai matunda kwake. Na kuna wengine anafananishwa na ardhi yenye miba. Maana yake ni kwamba kuna mambo mengi hapa duniani yamemsonga na udanganyifu wa mali. Kwa hiyo neno la Mungu analisikia lakini linakuwa halina nguvu moyoni mwake, kwa hiyo haliwezi kuzaa matunda. Na kuna wengine ambao akilipokea neno la Mungu, yeye anafananishwa na udongo mzuri. Lile neno analitunza na linazaa matunda, na hao ndio wanaiona miujiza ya kimungu na kufurahia uwezo wa Mungu, na siku zote wana vitu vya kushuhudia kwamba Mungu amenitendea 1 2 3 4 5. Sasa katika hao watu 4, wewe ambaye unahitaji Mungu akutendee, unafananishwa na yupi? Mimi ninakusii ufananishwe na yule mtu ambaye anaitwa ni udongo mzuri, kwamba neno la Mungu linapokuja kwako, basi ile neno ukalipokee na ukalitunze na likakuzalia matunda. Yaani maana yake ukaone zile ahadi ambazo Mungu amekuahidia kupitia neno lake. Yaani maana yake kwamba kukawe na matunda kupitia neno la Mungu katika maisha yako. Basi kupitia neno hili, basi Mungu akupe neema na akuwezeshe, na kupitia nguvu yake Yesu Kristo ikakufanye uweze kubadilika na kuwa udongo mzuri. Na wewe ambaye tayari ni udongo mzuri, ukaendelee kuwa udongo mzuri ili uendelee kuona uwezo wa Mungu katikati ya maisha yako. Na watu waendelee kujifunza kupitia wewe, wakiona vile ambavyo Mungu anakubariki na Mungu anakuinua na Mungu anakupigania na anakutetea. Mungu awabariki nyote na kuwatunza sawa sawa na mapenzi yake, kwa jina la Yesu Kristo. Amina.